alikuwa anaandaa zawadi nyingine kwa mashabiki wake. Wengi walikuwa wakisubiri kusikia wimbo wake mpya wa Wivu. Lakini kabla hata siku ya kuachiwa kwake haijafika, dunia ya muziki ikapokea habari ambazo hakuna aliyekuwa tayari kuzisikia. Mr. Gave Force Le Mwami hakuwa tena nasi. Ni kumbukumbu ya mwisho ya Mr. Gave Force Le Mwami. Kuna nyakati ambazo historia huandika majina yasiyoweza kufutika. Majina ya watu walioishi kwa kusudi, waliopaza sauti kupitia vipaji vyao, na walioacha alama kwenye mioyo ya wengi. Leo tunasimama kwa huzuni kuu kukumbuka Mr. Gave Force Le Mwami, msanii ambaye hakutumia muziki kwa burudani pekee, bali kama sauti ya jamii, chombo cha kuhamasisha vijana na daraja la kuunganisha watu. Safari ya muziki ya Mr. Gave ilianza mwaka 2016 alipoachia wimbo wake Uchaguzi ni Haki, wimbo aliomshirikisha Ganso Olizo, wimbo uliohamasisha wananchi, hasa vijana, kushiriki kikamilifu katika uchaguzi kwa kutumia haki yao ya kupiga kura. Lakini katika mwaka huo alionekana pia kwenye mradi mkubwa wa Uvira All Stars uliokwenda kwa jina la Vijana Amani, mradi uliobeba ujumbe wa amani na mshikamano miongoni mwao. Mnamo tarehe 20 Disemba 2017, Mr. Gave aliachia kibao kilichotambulika Election, kazi iliyobadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yake ya muziki. Wimbo huo ulipokelewa kwa kishindo kikubwa mitaani na hata kwenye mitandao ya kijamii, ukalitangaza jina lake kote Kivu Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuanzia hapo, Mr. Gave Le Mwami akawa sauti ya watu wa kawaida, akijulikana kwa nyimbo zenye ujumbe wa kijamii, matumaini na hamasa. Na miaka ilivyosonga mbele, Mr. Gave Force Le Mwami aliendelea kukua kisanii na kushirikiana na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya mipaka ya DRC. Kufika mwaka 2023 alifanya kolabo na msanii wa Tanzania ajulikanaye Chebaba kupitia wimbo wa Goigoi. Wimbo huo ulivuka mipaka, ukawa na mapokezi yasiyokuwa ya kawaida. Hadi kwa sasa ni wimbo ambao umefikisha zaidi ya watazamaji 151,051 kupitia duka la muziki la YouTube. Ni wimbo ambao ulifungua milango mipya ya kutambulika katika soko la Tanzania na Afrika Mashariki. Mwaka 2024 aliachia kibao cha Paradiso, kibao ambacho hadi leo ndicho kinaongoza kwa kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube, kikiwa na zaidi ya watazamaji 101,080. Hii ilikuwa ishara kwamba nyota yake ilikuwa ikiendelea kung'aa zaidi. Mwaka 2026 alianza kwa kasi kubwa kupitia wimbo wa Shari uliopata mapokezi makubwa ndani ya miezi michache na kufikisha zaidi ya watazamaji 87,000. Mafanikio na mapokezi makubwa ya wimbo huo yalipelekea kuzaliwa kwa Shari Remix, wimbo ambao alimshirikisha msanii Nyagoman
kutokea Tanzania. Mashabiki walikuwa wakihesabu siku, wakisubiri kuachiwa kwa wimbo wake mpya wa Wivu uliokuwa umepangwa kutoka Jumamosi ya tarehe 18 Julai 2026. Lakini kabla ya ndoto hiyo haijatimia, taarifa za kusikitisha zikaenea kwamba Mr. Gave Force Ademwami amefariki ghafla mjini Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ingawa mwili wake umetotoka, sauti yake itaendelea kuishi. Kila wimbo aliouandika, kila ujumbe aliouimba na kila moyo aliougusa ni urithi ambao hautafutwa na muda. Pumzika kwa amani, Mr. Gave Force Ademwami. Muziki wako utaendelea kuzungumza pale ambapo sauti yako imepumzika. Jina lako litaendelea kuishi katika historia ya muziki wa Kivu Kusini, DRC na Afrika Mashariki. Amen.